Naam, hujambo na karibu sana popote pale ulipo. Ni nyakati nyingine nzuri ambazo tunakutana hapa kwa ajili ya kuja kutazama habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi naitwa Juma Mohamed ambaye nitakuwa hapa kutembeza katika habari za kitaifa, habari za kimataifa, bila kusahau upande wa habari za michezo na burudani. Karibu sana tuweze kutazama habari hizi, lakini matangazo haya pia unayapata mubashara kupitia YouTube channel yetu ya Channel 10 Plus Tanzania, lakini pia una nafasi ya kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama Channel 10 Plus, lakini pia tunapatikana pia kwenye ukurasa wa Facebook, ukurasa wa Thread na X pia kama Channel 10 Plus Tanzania. Lakini pia kwenye ukurasa wangu pia una nafasi ya kuandika pale kwenye ukurasa wa Juma Mo Isa, uniandikie naye niweze kufahamu maoni yako. Karibu tuweze kuangaza habari mbalimbali. Zikiwa zimesalia takriban siku 10 kufanyika kwa uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwahimiza Watanzania wenye sifa kujitokeza kwa wingi kupiga kura, akiwataka wananchi kuhamasishana ili kutumia haki yao ya kikatiba kuchagua viongozi wanaowafaa. Kisa Mwaipiana ni shuhuda wa taarifa hiyo. Daktari Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati akihitimisha ziara ya kampeni za uchaguzi mkoani Rukwa katika mkutano uliofanyika katika viwanja vya Kazwite vilivyopo Sumbawanga mjini mkoani Rukwa. Tunahesabu tumebakiwa na siku 10 kabla ya uchaguzi mkuu. Sasa ule wakati ambao wananchi wote tumeusubiri kwa hamu ili tufanye maamuzi kuhusu viongozi tunaowataka unakaribia kufika. Na wale walioko wanasema mwezi wa 10 tuna jambo letu, jambo linakaribia kufika. Ni siku 10 tu zijazo. Hivyo inabidi kila mmoja wetu ajiandae, kila mtu angalie kadi yake ya kupigia kura ilipo, aiweke vizuri. Akizungumza na umati wa wananchi wa mkoa huo waliofurika kwa wingi katika viwanja hivyo, mgombea urais huyo alionyesha maana halisi ya uongozi bora kupitia maendeleo mbalimbali aliyoyafanya mkoani Rukwa na nchi nzima kwa ujumla. Akatoa ahadi za kuendelea kufungua mkoa huo kiuchumi, ambazo ni pamoja na ahadi ya kukamilisha uwanja wa ndege ambao utatumika kukuza biashara, kuendeleza utalii wa mkoa huo kupitia ziwa Rukwa, milima ya Ufipa pamoja na mapori ya akiba, kuendeleza sekta za uzalishaji ambazo ni kilimo, uvuvi na mifugo, pamoja na kujenga miundombinu ya barabara sambamba na kuboresha huduma za kijamii ili kila Mtanzania aweze kufikiwa na huduma hizo mahali alipo. Tunazungumza hapa kuyatoa maji kutoka ziwa Tanganyika, kuyaleta mpaka huku na pengine yaende mbali zaidi, kwa sababu tunazungumza kuwa na gridi ya maji ya taifa. Na gridi hii itatumia vyanzo vitatu vikubwa: ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na ziwa Victoria. Huko ndiko tutakakotoa. Njia tatu hizo zitakwenda pahali zikutane, tufanye maji ya gridi ya taifa. Tuwe na storage, akiba au hifadhi, ndio neno zuri, hifadhi ya maji mengi ambayo hii ndiyo gridi yetu ya taifa. Naye Waziri Mkuu mstaafu ambaye pia ni mratibu wa kampeni mikoa ya Kigoma, Katavi na Rukwa, Mheshimiwa Mizengo Pinda, amesifu maendeleo yaliyopatikana katika mkoa huo katika kipindi cha miaka 5 katika sekta mbalimbali, ikiwemo sekta za miundombinu ya barabara, elimu, afya na maji, na kusifu umahiri wa uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na kutaka Watanzania kumchagua tena ili aweze kuendelea kuongoza nchi. Huyu mheshimiwa huyu ndani ya miaka hii 4 sekta zote hizi za uzalishaji bajeti yake imepanda sana. Ndio maana mnaona vitu vingi vinakwenda vizuri. Ana dhamira ya kweli. Unatekeleza jumla ya miradi zaidi ya 700 yenye jumla ya hekta zaidi ya 600, na kwa kipindi cha miaka 3 leo mtandao wetu wa umwagiliaji umefika hekta 940,000. Nilikuwa na washangaa juzi wale waliokuwa nasema eti Tanzania imefilisika mpaka wanachapisha fedha ili waendeshe kampeni. Nikasema hawa kama hawajui siwaulize. Kwanza hakuna nchi hiyo inakuwa na mtambo wake wenyewe ili ichapishe fedha. Wanadhani hata kuchapisha fedha ni kama mitihani ya moko. Hakuna mtambo wa kuchapisha fedha hapa. Nchi yetu inakusanya fedha.
Kama unakusanya trilioni 3 unachapishaje fedha? Lengo la chama chochote cha siasa duniani ni kwenda kushika madaraka. Madaraka unashika kwenye ushindani, sio kwenye maandamano. Hakuna mamlaka ya nchi hii. Huwezi kuwa diwani, mbunge au rais kwenye barabara. Pia rais wa mamalishe na babalishe Tanzania Bi Habijawa Omari akaelezea umuhimu wa kulinda amani kuelekea uchaguzi mkuu, huku pia baadhi ya wananchi wa mkoa huo nao wakielezea namna walivyojiandaa kushiriki uchaguzi katika hali ya amani. Na nawasihi sana vijana na wakina mama, nchi inapokuwa na vurugu tunaohangaika ni sisi kina mama. Umenielewa? Wale vijana wengi wao hawana familia. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu kina mama na babalishe tutoke tukapige kura. Mimi kama kijana, mimi nipo tayari kupiga kura, na mtaani kwangu na hamasisha vijana wajitokeze kupiga kura kwa wingi. Nikiripoti kutoka katika mkoa wa Rukwa, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10. Asante sana Kisa Mwaipiana kutoka mkoani Rukwa. Tungali bado kuangaza kampeni za uchaguzi. Mgombea urais kupitia chama cha wakulima nchini AFP Kunje Ngombale Mwiru amewataka wananchi kutoandamana katika uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu. Badala yake walitumia jasho la nguvu hiyo kumchagua yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anatujuza zaidi. Ni mtetezi wa wakulima na wafugaji Chief Sonda Kunje Ngombale Mwiru akiwasili katika kituo cha daladala na bajaji wilayani Misungwi mkoani Mwanza kunadi sera za chama hicho, huku jicho akilielekeza kwa makundi mbalimbali ya kijamii kuachana na fikra hizo kujenga taifa. Usagara ni mahali patulivu na watu wake watulivu. Usagara watu wake tena nyuso zao za furaha ninavyoziona hivi. Hawana godole, hawana chochote. Leo nyinyi mnajitangaza huko maandamano. Hawa wataandamana watakapokosa maji, mimi nikiwa rais. Uongo kweli? Hawa wataandamana mimi nikiwa rais wakikosa umeme. Uongo kweli? Uhalisia wa sera za chama hicho anauanikiza kwa kuanza kuwashughulikia mafisadi iwapo atapatiwa ridhaa na wananchi ya kuliongoza taifa. Nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu. Nikiingia Ikulu, marais wa Afrika na duniani wana kawaida ya kukimbilia Ikulu wanapotangazwa. Lakini mimi nimehapa, nitakaa ndani ya miezi miwili mpaka nihakikisha Ikulu, idara ya usalama wa taifa wananichimbia bwawa la mamba pale. Hili hao mafisadi wanaowanyonya Watanzania wangu wakapambane na mamba pale ndani ya Ikulu yangu. Awali hotuba ya mgombea huyo ilitanguliwa na sera za wagombea mbalimbali wa majimbo ya mkoa wa Mwanza. Utamkuta pale namba 6 una tiki kubwa, utakuwa umemchagua Kunje Ngombale Mwiru kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usiogope. Sipale kuogopa, tumepata rais jemedari. Rais ambaye haogopi. Kama mimi ambapo nitakwenda kuisimamia Misungwi bila kuogopa. Pamoja na mambo mengine, ahadi nyingine kupitia kwa mgombea urais wa chama hicho ni kuwaezekea wananchi bure nyumba zao ambazo hazijaezekwa, pamoja na kununua makrasha ya kuponda mawe ili kujenga kituo cha mabasi Usagara. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza. Asante Henry Kavirondo. Tungali bado kutazama kampeni za uchaguzi. Mgombea mwenza wa rais wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ameendelea na kampeni za kunadi sera za CCM katika mkoa wa Ruvuma, akieleza vipaumbele vya chama hicho kikipata ridhaa ya kuongoza tena kwa kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama, pamoja na kuendelea kutoa elimu ya uzalendo kwa watu wake ili kila Mtanzania ajue thamani na wajibu wa kuhakikisha kwamba amani ya nchi hii inaendelea kuwepo. Taarifa zaidi na Beatrice Eric Mwaijuru. Dr. Nchimbi amezungumza na wakazi wa Nalasi wilaya ya Tunduru kuhusiana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, lakini yapi yaliyo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025-30. Ilani ya Chama cha Mapinduzi na dhamira ya rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kuwa salama, kuhakikisha kwamba mipaka yetu yote na nchi jirani inakuwa salama,
kuhakikisha kwamba Watanzania hawatishiwi usalama wao kutoka nje ya nchi yetu na nje mipaka yetu, lakini pia kuhakikisha usalama wa ndani katika nchi yetu unaendelea. Dr. Nchimbi akiwa wilaya ya Nyasa nyumbani kwao amepokelewa na machifu, ikiwa ni ishara ya kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kwa mgombea mwenza, hatua ambayo imeuheshimisha mkoa wa Ruvuma. Kwanza kutoa shukrani zenu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa heshima kubwa aliyotupa wananyasa, wana Ruvuma na Watanzania na Wakusini kwa kukuamini wewe mtoto wetu kumsaidia kazi yake. Ulimsaidia kazi vizuri ya ukatibu na leo umepata nafasi ya kumsaidia katika majukumu yake. Ni uaminifu mkubwa uliokuwa kwako. Dr. Nchimbi amezungumza na wakazi wa Nalasi wilaya ya Tunduru kuhusiana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Akatoa nafasi kwa mgombea ubunge katika eneo hili kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, hususan kuelezea mafanikio yaliyopatikana katika ilani iliyopita. Sisi ni wakulima, tunalima mazao mengi, lakini moja kubwa la zao ambayo tunalima hapa ni korosho. Mheshimiwa, tumepokea jumla ya tani 18,847 za salfa ambazo thamani yake ni shilingi bilioni 33.486. Muomba ili amalizie masuala ya barabara, na lakini ukweli ametuambia kwamba yupo tayari atamalizia. Wewe tunamuomba, tunampongeza na tunamwombea kwa Mungu. Kwanza tunampongeza sana Mama Samia kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa hii miaka minne aliyorisi, lakini bado kazi kubwa aliyoifanya huyo mama, sisi tuna deni kubwa kwake yeye, hakuna mengine. Nikiripoti kutoka Nalasi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, Beatrice Eric, Channel 10. Asante Beatrice Eric. Kwingineko ni kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ametoa wito kwa taasisi za dini kutambua wajibu wake wa kuendelea kusimamia katika nafasi yake ya kuombea taifa, kufundisha imani ya kweli ya Mungu, kukemea maovu katika jamii, kufundisha maadili mema na kuwa kielezo cha haki na uadilifu. Makamu wa rais ametoa wito huo mara baada ya kushiriki ibada maalum ya jubilei ya miaka 50 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Pare iliyofanyika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Makamu wa rais amewasihi wanadayosisi ya Pare pamoja na Watanzania kwa ujumla wenye sifa ya kupiga kura kujitokeza katika kupiga kura mwishoni mwa mwezi Oktoba ili kutumia haki yao ya kidemokrasia kuwachagua viongozi wanaowataka. Akitoa mahubiri katika ibada hiyo, mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Dr. Alex Malasusa ametoa wito kwa Watanzania kumshukuru Mungu kwa amani ambayo taifa imejaliwa. Tupate nafasi ya kutazama na kusikiliza. Taasisi za dini zinawajibika kuendelea kusimama katika nafasi yake ya kuliombea taifa letu, lakini pia kufundisha imani ya kweli ya Mungu, kukemea maovu katika jamii na kufundisha maadili mema, na kuwa kielelezo cha haki na uadilifu. Kwa njia hii, kanisa litachangia katika kujenga jamii inayowajibika na yenye uadilifu. Aidha, ni muhimu pia kuwa wabunifu na kutumia fursa ya maendeleo makubwa ya TEHAMA ikiwemo mitandao ya kijamii katika kuinjilisha na kutoa huduma nyingine muhimu. Lakini sisi tumemjua Mungu, tuende kwa amani na uchaguzi wetu uwe wa amani. Tukiendelea kuiombea Tanzania, tuwe na Tanzania nzuri. Na kwako baba Mheshimiwa, mimi ninaamini serikali yetu sikivu, baada ya uchaguzi tutakuwa na fursa ya kuweza kujifunza aliyotokea kwa uchaguzi. Lakini kwanza tumalize uchaguzi wetu vizuri, na kama tabia ilivyo katika taifa letu, huwa tunafanya tathmini, tuwe na usawa, tukae tuzungumze na Mungu wetu. Hata katika Biblia anasema njoni tuzungumze, tunaalikwa kuzungumza. Bwana uwarehemu wale wote walio
Haya, tukitoka huko tunaambiwa kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Makunduchi Zanzibar, Wanu Hafidh Amir, amewataka wanawake katika jimbo la Rufiji mkoa wa Pwani kujitokeza kwa wingi kupiga kura ifikapo Oktoba 29 kwa kuwapigia kura wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Marieta Msembele taarifa yake inafafanua zaidi. Wanu alitoa kauli hiyo ya kuwahimiza wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake wakati akifungua kongamano la jumuiya ya wanawake UWT wa wilaya ya Rufiji, ikiwa lengo la kongamano hilo ni kuendelea kuwakumbusha ifikapo Oktoba 29 kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kupiga kura ambalo linafanyika nchi nzima, huku akiwatoa hofu kuwa uchaguzi huo utakuwa wa amani na utulivu. Sisi wanawake, lakini tutoke na watoto wetu, tutoke na waume zetu. Si mnajua sisi kina mama ndio tunaondesha nyumba. Watoto wasitushinde wala waume wasitushinde. Si ahadi ya wanawake ambayo wameiweka kwenye risala yao. Mmeahidi mwaka huu mnaenda kupiga kura za heshima. CCM oyee! Hata hivyo, viongozi mbalimbali pamoja na wagombea ubunge wa jimbo la Kibiti na Rufiji nao waliendelea kwa kuhamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuwa wahakikishe wanatunza amani. Kwamba wana CCM wote siku ya tarehe 29 ni takwa la kisheria tusivae sare. Tunaelewana Tusivae sare. Kwa sababu ukivaa sare utarudishwa, na ukirudishwa inawezekana ukakata tamaa usirudi tena. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha miaka 4, kazi kubwa aliyoifanya Rufiji. Nani asiyejua mapinduzi makubwa ya kiuchumi Daktari Samia aliyoyafanya hapa Rufiji? Nani asiyejua? Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka 4 tumeona mageuzi makubwa ya kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Samia wewe. Mjadala mkubwa uko katika jimbo letu la Rufiji. Ni mradi wa Mwalimu Nyerere. Sasa niwaulize watu wa Rufiji, mradi huo umekamilika au hujakamilika? Megawati 2115 zimekamilika, hazijakamilika? Dr. Samia wewe. Mama Samia sana. Ripoti kutoka wilayani Rufiji mkoani Pwani ni Marieta Msembele wa Channel. Kutoka mkoani Pwani katika wilaya ya Rufiji tuelekee huko mkoani Mtwara, ambapo wakala wa nishati vijijini REA umefikisha umeme katika vitongoji 2354 kati ya vitongoji 3421 mkoani Mtwara, huku ukiendelea kutekeleza miradi ya kusambaza umeme katika vitongoji vilivyosalia mkoani humo. Witness Matiku yeye ni shuhuda wa taarifa hiyo. Msimamizi wa miradi ya REA mkoani Mtwara, mhandisi Daniel Mwandupe wilayani Newala, amebainisha hayo wakati wa kampeni maalum ya kuhamasisha wananchi kuunganishiwa umeme na kuutumia kujiletea maendeleo. Amefafanua kuwa jumla vitongoji 39 vitafikishiwa umeme kupitia mradi wa ujazilizi 2C kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 4.7, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa miradi mikubwa miwili yenye thamani ya shilingi bilioni 73.5 ya kusambaza umeme katika vitongoji 611 kati ya vitongoji 1067 vilivyosalia. Kuanzia mwaka 2020 kwenda 21 mpaka 2025, mwaka tunaoongea sasa hivi, REA imefanikiwa kufanya miradi 6 takriban kwa mkoa wa Mtwara yenye jumla ya gharama ya bilioni 187.6. Siku ya leo tupo katika wilaya ya Newala na tunafanya uhamasishaji pamoja na kuwasha umeme katika mradi wetu wa ujazilizi 2C ambao unaendelea, na tumefanikiwa kuwasha umeme pamoja na kuhamasisha katika vitongoji 4 kati ya vitongoji 39. Naye afisa maendeleo ya jamii mwandamizi kutoka REA Jaina Msuya ametoa wito kwa wananchi waliofikiwa na mradi huo kuchangamkia fursa ya kuunganishwa umeme ili kujiletea maendeleo, huku wananchi walioanza kutumia nishati hiyo akiipongeza serikali ya awamu ya 6 kwa kuwapatia huduma hiyo kwa gharama ya shilingi 27,000 pekee. Kwa hiyo mimi ni ombi langu kwamba muunganishe umeme kwa wingi. Idadi yenu katika vitongoji ni 51, na niwaambie tu kitu kimoja. Umeme una faida nyingi. Umeme unaweza kubadilisha maisha yenu, unaweza ukafanya biashara, zipo za aina nyingi. Kwa tushukuru tu awamu ya 6 kwa kutuletea huduma ya umeme. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais
na tunamwahidi tuko naye na tutaendelea kuwa naye. Sasa tunaweza kunywa vinywaji baridi. Wateja wangu watafurahia sana huduma yangu kupata vinywaji vilivyopoa. Nashukuru serikali ya Tanzania na wafanyakazi wote, pia pamoja na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Witness Matiku, Channel 10. Asante Witness Matiku. Tuelekee huko mkoani Geita. Serikali mkoani Geita imemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi wa maji wa miji 28 wenye thamani ya shilingi bilioni 124 kuhakikisha anakamilisha mradi huo ndani ya siku 60 zilizobaki kwa mujibu wa mkataba wake. Taarifa zaidi na Mrisho Sadiki kutoka mkoani Geita. Mkuu wa mkoa wa Geita Martini Shigela akiwa na kamati ya usalama ya mkoa huo ametembelea na kukagua chanzo cha mradi huo unaotoa maji ziwa Victoria katika kijiji cha Senga, halmashauri ya wilaya Geita. Tumempa maelekezo ya ukamilishaji wa mradi huu. Wananchi wa mkoa wa Geita wanahitaji maji, hawahitaji maelezo. Ametuhakikishia pampu ya maji anakamilisha kuitengeneza. Kwa hiyo ataisafirisha mpaka ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 11 ile pampu ya maji iweze kufungwa kule chini ambako tulienda. Sisi wanageita tunasubiria kuangalia namna ambavyo pia ziwa Victoria linakwenda kufanya kazi nyingine ya ziada. Mheshimiwa mkoa, tulizoea ndani ya ziwa Victoria tunafanya kazi kubwa sana ya uvuvi wa samaki. Lakini leo hii tunaenda kuona maji yakitoka hapa na kwenda umbali mrefu yanawafikia wenzetu hapa Senga na maeneo mengine. Awali mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita mhandisi Franki Changawa amesema mwishoni mwa mwezi Disemba mradi huo utakuwa umekamilika na kwamba utawanufaisha watu zaidi ya 360,000 kutoka kata 13 za manispaa Geita na vijiji 19 kutoka Geita DC. Kazi kubwa ya kulaza bomba imeshafanyika, zaidi ya kilomita 50 na zimelazwa kati ya kilomita 76 ambazo zinapeleka maji Geita. Kwa maana Geita kwenyewe tuna matenki mawili, tenki la lita milioni 5 kwa lita milioni 2 eneo la Mpomvu yamekamilika kwa zaidi ya 85-90, yani yameshafunikwa, imebaki ni ukamilishaji kwa maana majaribio na kupaka rangi finishing. Mradi huu utanufaisha vijiji vingi. Tunaahidi sisi kuendelea kuulinda na kuhakikisha kwamba wakandarasi kama ulivyoagiza wanatimiza malengo yaliyokusudiwa. Nafurahi kwa hali ya kutuletea mradi huu wa maji ili tupate maji safi na salama katika eneo letu. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik. Asante Mrisho Sadiki kutoka Geita. Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Tangazo mkoani Mtwara wameanza kutumia utaratibu wa mipango miji kujenga nyumba zao za kuishi mara baada ya kupatiwa elimu ya matumizi bora ya ardhi na Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ili wapate hati miliki za maeneo yao. Adam Malima anaarifu kutoka mkoani Mtwara. Ni wakazi wa kijiji cha Tangazo mkoani Mtwara wakichora ramani ya kijiji chao na kubainisha matumizi ya ardhi ya kijiji hicho kwa kutenga eneo la makazi, huduma za jamii na uwekezaji. Hatua hii ni baada ya kupata elimu ya matumizi bora ya ardhi toka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi, ambapo kwa elimu hiyo wanaona kuwa makazi yao yataenda kuwa bora zaidi, huku akieleza kuwa kwa miaka yote walikuwa na ujenzi holela wa makazi usio na mipango mizuri na kusababisha changamoto hasa kwenye ujenzi wa vyoo. Tutaishi kisheria bila muingiliano. Kwa mfano, tunalifahamu eneo la wakulima liko tumelitenga, eneo la wafugaji pamoja na eneo la viwanda. Kama kuna kitu chochote ambacho tumekiazimia kwa baadaye kukijenga kitakachonufaisha kwenye kijiji chetu, maana yake tushawekea kwenye mpango kuwa eneo ni lile au ni hili, kitu ambacho kimetunufaisha na kimenifurahisha baada ya kupata elimu hii. Kwa mara ya kwanza kabisa changamoto zilikuwa nyingi, hasa kuhusu matumizi ya ardhi, kwamba ujenzi ulikuwa holela zaidi, ufugaji ulikuwa holela zaidi, na hata kilimo kitukuendesha kiholela zaidi. Lakini ujio wa wataalamu ambao wamekuja kutuelekeza juu ya matumizi bora ya ardhi, nadhani umetufungulia njia ya kuelekea kwenye maendeleo ya matumizi bora ya ardhi. Bado tuna tatizo ya vyoo bora na ujenzi wake. Tumezoea tu kuchimba mashimo na kuweza kunani, lakini kwa elimu hii ambayo sasa tumepewa, naamini kama mimi kiongozi wa serikali tutakuwa tunasimamia kwa wananchi wote. Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi inaeleza kuwa baada ya mpango huo ulioibua fursa za uchumi kwa wananchi, kila mwananchi atapatiwa hati miliki ya eneo lake.
wananchi wataweza kupata hati miliki za kimila, kwa sababu kijiji ambacho hakijafanyiwa mpango wa matumizi ya ardhi kwanza hakiwezi kupimwa, lakini mpango wa matumizi ya ardhi wa kijiji cha Tangazo utawezesha baadaye kijiji kuweza kupimwa, ambako wananchi watapimiwa mashamba yao pamoja na makazi yao. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wananchi. Kutoka kijiji cha Tangazo, wilaya Mtwara, mkoani Mtwara, Adam Malima, Chandareteni. Asante mwanahabari Adam Malima kutoka mkoani Mtwara. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi naitwa Juma Mohamed, na sasa tuelekee huko nchini Kenya. Mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga yamefanyika nyumbani kwake Siaya, Bondo, huku kukiwa na ulinzi mkali kufuatia vurugu mbaya zilizotokea katika mji mkuu wa nchi hiyo wakati wa ibada ya kitaifa. Odinga anahitaja kuwa mwanaharakati wa demokrasia, ametunukiwa heshima kamili ya kijeshi pamoja na taratibu za kitamaduni, na atazikwa karibu na kaburi la baba yake. Odinga aliyekuwa na umri wa miaka 80 alifariki dunia Jumatano nchini India na mwili wake kurejeshwa nchini Kenya siku ya Alhamis. Katika muda wa siku 3 zilizopita, maelfu ya waombolezaji wamekuwa wakisongamana na kusababisha vifo vya watu 5 na wengine kujeruhiwa, na kwa mamia ya wengine wakiwa kwenye mkusanyiko yaliyotokea wakati wa kumwaga kiongozi huyo wa upinzani. Tukitoka nchini Kenya tuelekee huko Libya, ambapo wahamiaji na wanaharakati wa haki za binadamu wameandamana mjini Rome nchini Italia kupinga makubaliano ya uhamiaji kati ya nchi hiyo na Libya. Wakati wa maandamano mjini Rome, makumi ya wahamiaji kutoka kusini mwa jangwa la Sahara walielezea kile walichokipitia Libya, na kimya cha dakika moja kikidumishwa kwa heshima ya wale waliofariki dunia wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterania. Mamia ya watu waliohudhuria katika hafla hiyo, akiwemo mwanaharakati Sarita Frantin ambaye amekuwa akisaidia wahamiaji kuishtaki Italia mara baada ya kukamatwa katika bahari ya Mediterania na Libya na kurudishwa katika vituo vya vizuizi katika eneo hilo. Wanaharakati wa haki na wafungwa wa zamani wameshutumu vituo kama hivyo kuwa kufanya matendo ya unyanyasaji, mateso na uhalifu mwingine. Na asante sana kwa wote ambao mlikuwa mnaendelea kutazama habari kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi naitwa Juma Mohamed. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kutazama kunani katika viunga mbalimbali vya michezo na burudani. Endelea kubaki nasi. Naam, asante, na kama kwanza unaungana nasi kwa mara nyingine, mimi naitwa Juma Mohamed. Karibu, hii ni Channel 10 Plus habari. Kwa sasa tuangaze habari mbalimbali katika viunga vya michezo na burudani, ambapo tuanzie huko wilayani Kigamboni, ambapo mwenyekiti wa umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi Taifa UWT Mary Chatanda ametumia vikundi vya wanamichezo wa wilaya ya Kigamboni maarufu kama jogging iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya hiyo kwa ajili ya kuhamasisha wananchi na kutoa elimu kujitokeza kupiga kura ifikapo Oktoba 29. Mwanahabari wetu anatujuza zaidi. Mwenyekiti wa umoja wa wanawake taifa UWT Mary Chatanda ametumia vikundi vya wanamichezo wa wilaya ya Kigamboni jogging iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya hiyo Dalmia Mikaya kwa ajili ya kuhamasisha wananchi na kutoa elimu kujitokeza kupiga kura Oktoba 29. Mwenyekiti huyo pia amewatoa hofu wananchi hao na wanamichezo kutowasikiliza watu wenye nia mbaya ya kuatisha kwamba kutakuwa na maandamano na wazipuuze taarifa hizo. Kwa hiyo msiogope, wala kina mama wasiogope, wala vijana msiogope, wazee msiogope, nendeni mkapige kura. Hayo ni maneno ya mtandaoni tu, na kelele siku zote za mlango hazimnyimi mwenye nyumba kulala usingizi. Wana jogging oye! Wana jogging oye! Naomba niwaambie, hata uko kwenye mitandao wengi wanaozungumza hawapo hapa nchini, wako nje ya nchi. Sasa wao kama wanahitaji kuja kufanya maandamano, wangekuja hapa waje washirikiane na wenzao hao wanaohamasisha ili kusudi waweze kufanya hayo maandamano. Lakini nyinyi vijana, achaneni na biashara hiyo. Dalmia Mikaya ni mkuu wa wilaya ya Kigamboni, akaeleza malengo na mchakato wa kampeni hiyo
huku mgombea udiwani kata ya Kariakoo Haji Manara naye akiungana na mwenyekiti wa UWT Mary Chatanda kuhusiana na mipango na maneno ya baadhi ya watu kuhusu maandamano. Ni kilele cha shughuli ambayo tuliweza kuanza tangu mwanzo wa mwezi huu wa 10, ambapo tulikuwa na zoezi la kuhamasisha wananchi wetu kushiriki kwenda kupiga kura ifikapo tarehe 29 mwezi huu wa 10. Mimi kama mkuu wa wilaya kwa nafasi yangu nina wajibu wa kuwakumbusha ndugu zangu, wananchi wenzangu kwenda kushiriki kupiga kura ifikapo tarehe 29 mwezi huu wa 10. Nawaomba kina mama, wahusieni vijana wenu, kina mama wahusieni watoto wenu wajitokeze kupiga kura. Jocelyn Zefania, Channel 10 Michezo. Asante mwanamichezo Jocelyn. Kwingineko ni kwamba mashabiki wa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara Young Africa mkoani Mbeya wametoa maoni yao mara baada ya jana kupokea kichapo cha goli 1-0 katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers kutoka nchini Malawi. Taarifa zaidi na kocha mtaalamu Epimarcus Apolinari kutoka jijini Mbeya. Upande wao mashabiki wa timu ya Yanga wameelezea mchezo huo ulivyokuwa mgumu kwa upande wao na kusema kuwa wana matumaini ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano utakaopigwa hapa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi kama mashabiki sema hatuna tu sehemu ya kusemea. Tunamkumbuka sana Gamondi. Binadamu hatujakamilika, ila Gamondi jamani tunamkumbuka sana. Bora tungemvumiliaga tu Gamondi. Ndugu zetu wanafurahia sana jinsi tunavyotabika. Kocha anakuja anakaa wiki moja tunafukuza, kocha anakuja anakaa siku 2 tunafukuza. Sasa ndo maisha gani hayo jamani? Tunaweza tukapata matokeo, ila ingekuwa ugenini kidogo ningekuwa na mashaka, lakini mchezo wao utunzwa. Siku zote Mkapa pale achomoki mtu. Tuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kwa sasa hivi kama soka la Tanzania, kwa sababu tuliona wale jamaa japo wameonekana kwamba ni timu ambayo ilikuwa na jina dogo kwa timu zetu za Tanzania, lakini kimsingi wamekuja kutuonyesha kitu cha tofauti sana uwanjani. Kwa sababu hawa jamaa namna na jinsi walivyokuwa wanacheza mpira ilionekana kikweli walikuwa timamu sana kimwili, kiasi cha kwamba kupelekea baadhi ya wachezaji wetu hasa wa Yanga kuonekana wanakuwa wanatetemeka kidogo uwanjani, wanakuwa wananyang'anywa, wanapokwa mipira mingi, kitu ambacho kwa kweli kilionekana kabisa Yanga imefika pahala sasa hata kupokea pasi tu ilikuwa ni shida. Baadhi ya wachezaji wanakimbia, wanapiga mipira mirefu. Kwa kweli hata mfumo mimi binafsi nilishindwa kuelewa kwamba Yanga walikuwa wanacheza mfumo wa namna gani. Ukiangalia kabisa ni wachezaji wa jana walikuwa jitumi. Kila mchezaji akipata mpira anapoteza, mchezaji akipata mpira anapoteza. Umeona, yani mpira kwa kiufupi, yani mpira wa jana tumecheza ni chini ya kiwango kabisa, yani chini ya kiwango. Kwa hiyo yani ningependa yani kuomba washabiki wenzangu wa Yanga yani tuwe na moyo, tuwe na subira, ila vile vile na wachezaji na wenyewe watutie moyo, wabadilike. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalamu Epimarcus Apolinari, Channel 10. Asante sana kocha mtaalamu Epimarcus Apolinari. Tukatazame matokeo ya mashindano ya ligi mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika hivi leo, ambapo timu ya Simba imeibuka na ushindi mnono magoli 3-0 katika mechi ya ugenini dhidi ya timu ya Nsingizini Hotspurs ya nchini Swatini katika hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tofauti na mechi zilizopita, hivi leo wekundu wa Msimbazi Simba walionekana kuwa bora zaidi kuliko wenyeji wao kiasi cha kupata bao la kwanza dakika za lala salama kipindi cha kwanza kupitia kwa nyota Wilson Nangu, kabla ya kuongeza mabao mengine mawili kupitia kwa nyota wake Kip Dennis, hiyo ni katika kipindi cha pili. Timu nyingine ya Tanzania ambayo leo ilishuka dimbani katika kombe la shirikisho barani Afrika ni klabu ya Singida Black Stars, ambapo walikabiliana na Flantu FC ya hapo nchini Burundi na kulazimisha sare ya goli 1-1 katika mashindano ya kombe la shirikisho wakiwa huko ugenini. Na taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kwenda kutazama habari za michezo na burudani kunako anga la kimataifa, ambapo tuweze kutazama kunani katika viunga mbalimbali vya michezo huko kimataifa, ambapo mara baada ya klabu ya Nottingham Forest kumfuta kazi kocha Andre Postecoglou dakika 17 tu mara baada ya timu hiyo kupokea kichapo cha magoli 3-0 dhidi ya Chelsea kwenye uwanja wake wa nyumbani wa City Ground hapo jana Jumamosi. Vyanzo mbalimbali nchini Uingereza vimeeleza kwamba klabu ya Nottingham Forest imefanya mawasiliano na kocha wa zamani wa Everton Sean Dyche kwa nia ya kuchukua nafasi ya Postecoglou, huku meneja wa zamani wa Manchester City na timu ya taifa ya Italia Roberto Mancini pia akiwa miongoni mwa makocha ambao wanaowaniwa na klabu hiyo.
Postecoglou ambaye alichukua nafasi ya kocha Nuno Espirito Santo aliyetimuliwa mapema kabisa mwanzoni mwa msimu wa ligi kuu ya EPL na hakufanikiwa kushinda mechi yoyote kati ya 8 zilizopita kama kocha wa Nottingham Forest, ambapo alifanikiwa kupata sare katika mechi 2 na kupoteza mechi 6 katika mashindano yote ambayo wameshiriki. Forest inaweka rekodi ya kuwa timu ambayo imewafuta kazi makocha wawili ndani ya muda mfupi katika ligi kuu ya EPL ambayo inaendelea kutimua vumbi. Naam, ndio tamati ya habari za michezo kutoka hapa Channel 10 Plus, na ndio tamati ya habari za Channel 10 Plus kwa hivi leo ambazo niliweza kukusanyia hapa mezani. Ulikuwa nami Juma Mohamed, asante sana kwa wote mlikuwa nasi, lakini kukumbusha kwamba endelea kutazama na kufuatilia Channel 10 Plus. Hii ni habari. Asante na wakati bora kwako. Sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini na kilomita 20 kwa saa kwa upande wa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Ziwa Victoria, kusini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kaskazini mwa ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Rukwa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kiwango cha juu kabisa cha joto la juu kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika mkoa wa Katavi ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini, hususan siku ya kesho. Siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera pamoja na Geita, mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpenzi mtazamaji, mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.